Oya e, sikia. Kuna mishabiki ya Yanga toka timu yao imefungwa jana na Simba. Naona imeanza kugeuka kuwa mikocha bwana. Huh? Toka timu yao ifungwe na Simba jana, naona mishabiki ya Yanga karibuni yote imeanza kuwa mikocha. Imegeuka na kuanza kuwa makocha. Wengine wanajifanya nao wamekuwa makocha, wanavamia majukumu ya mwenzao Nabi. Kila kona mtaani ukipita unasikia oh, Nabi amekosea sana. Anamwachaje Mudasiri nje? Mwingine utasikia eti anamwanzishaje spin nani? Kwa nini asimweke Baka? Hapo mwanza kumpangia kocha majukumu yake. Kwani siku zote anayefundisha ni nani? Si ndio huyo huyo? Nani anayepanga si ndio huyo huyo? Na wimbo wenu si ndio mlimba ndio huyo huyo? Na Mayele jana akawa narukaruka. Ila ndio huyo huyo. Hajabadilika. Wewe umtegemea afanyaje? Hivi hata ungekuwa wewe, ungecheza mpira gani sasa? Kwa jinsi Simba walivyokichafua jana, wewe ungecheza mpira gani? Vitu vingine mwachake kujinga pumbavu zenu nyinyi. Mnakaa kwanza kukosoa kosoa. Huyo ndio kocha wenu ndio huyo huyo. Kwa hiyo na yale matokeo kitu ambacho mlitakiwa mkijue au mlichokuwa mkijui ni kwamba jana iliandikwa ni lazima mchezee kipigo tu. Na jana mngemweka hata kocha wenu mngepigwa tu. Jana ilikuwa ni lazima tu mpigwe tu. Sahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.